Yesu aligani wote pale ulipo na karibu sana katika Akindi Kaisanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazo. Hii ni Sanamu Media kama unavyoona hapa. Trikoni ambayo imevaa. Au wiki jana tulifanya kipindi hapa Buyenzi. Kama unavyoona hapa tuko mtaa Buyenzi na ni sehemu ambako na watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, lugha pendwa, lugha ambayo ina wazungumzaji wengi sana zaidi ya Afrika, ambao zaidi ya watu milioni 100 au 200 wanazungumza lugha hii. Sasa leo tuko hapa ili tuweze kujua eski tutie kifaransa. Je, wanajua Kiswahili? Swali la leo ni jepesi, lakini sio kwa sababu ni jepesi. Leo tunatoa 2000. Ukiweza swali unapata pesa 2000. Na swali la leo ni kuhesabu kwa lugha ya Kiswahili. Tunakupatia namba 2 tu za kutuhesabia. Wao wanatuambia tu hii ni hii, wanasema hivi kwa Kiswahili, hii nyingine kwa Kiswahili. Haya, njoo sasa tuanze kuuliza maswali wana. Kama kawaida tunaanza na mtu wa kwanza ambaye tutamuuliza swali jenyewe. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi baba? Salamu azima. Za safi sana mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Jamali Msore. Jamali, najua kabisa kama unajua kuhesabu. Sasa Jamali, unajua kuhesabu kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili ninajua kuhesabu. Tupime, pima kwanza mpaka 5 tusikie. Mpaka 5. 1 2 3 4 5. Sawa sawa mzee wangu. Mimi nataka unisomee hapa kwa Kiswahili hapa. Unaona mimi? Unaona aje hii ya kwanza unasomaje? Hii ya kwanza wanasema 1011. Ah, vizuri sana. Alafu hii ya pili? Alafu hii ni 1011. Kuna 1010 na franka moja. 1010 na franka moja. Hii ya pili. Ya pili ndio. 1010 na franka moja. Ndio. Alafu ya kwanza? Ya kwanza ni 1011 kamili. Kweli? Mbili mzee. Yaani 1011. Alafu hii ya pili nasema ni 1010 na franka moja. 1011? Ya kwanza ni 1011. Ya pili inasema ni 1010 na franka moja. Haja hujapatia bado. 2000 mzee. Kweli? Bado. Nakupa basi chance ya mwisho. Ndio. Fikiria tena. Mimi ninavyofikiria, la kwanza linasema ni 1011, ambayo kwa Kifaransa, kwa Kifaransa wanasema ni 11000. 1011. Ndio. Ya pili? Alafu ya pili nasema ni 1010 na franka moja. Chukulia kama hizi sio franka sasa. Ni nambari tu za kawaida. Unasomaje hapo? Nichukue nambari tu kawaida. Hapa nitasema 1 0 0 0 1. Na sinaambia namba kawaida. 1 0 0 0 1. Ndio. Alafu ya kwanza hii. Ya kwanza ni kwa namba ya kawaida. Ni 1 1 0 0 0. Kwa kuhesabu sasa, hesabu hapo. Hesabu Lakini ukitaja kwa ujumla kama kipesa utasema hii ya kwanza ni 1011. Hii ya pili 1010 na franka moja. Ndio. Okay. Akiba ndio hujapatia. Basi umejitahidi. Haikuwa bahati yangu. 2000 na kutoka mbele. Asante mzee. Angalia useme nimeshindwa. Nimeshindwa. Ameweza. Kama mmevyoona, kwanza tayari tumemalizana naye lakini bado hajapatia swali. Huu ni mwingine. Vipi bro? Poa. Swali? Swali kabisa. Sauti kidogo. Swali kabisa. Tunazungumza na nani hapa? Yeah, unaongea na Medi. Sawa Medi, habari? Salama tu, namshukuru Mungu. Unajua Kiswahili? Najua kabisa. Kuhesabu ni kawaida. Yeah. Sasa saa mili kwa Kiswahili ni yapi? Saa mili kwa Kiswahili? Saa mili, saa mili kwa Faransa. Mimi nasema Kifaransa. Saa mili kwa Kiswahili ni yapi? Laki moja. Okay. Laki moja? Hapo sawa. Sasa hapo kwa sababu nilishauri unajua kuhesabu, hebu nihesabie hii kwa nambari hapo unasomaje? Hapo na ni laki moja na mia. Angalia vizuri ndugu.
Laki moja na elfu. Laki moja na elfu ya kwanza. Ya kwanza. Na ya pili? Ya pili laki moja na moja. Mzee baba. Kweli? Angalia vizuri mzee. Hii ni laki moja na elfu. Laki moja na elfu. Laki moja na elfu. Ni hivyo hivyo. Angalia kamera kwanza. Sema unaangalia kamera. Ni laki moja na elfu. Kweli? Ni laki moja na elfu. Laki moja na moja. Ni? Laki moja na elfu. Ha? Kweli? Mm. Elfu mbili na kutoka mzee. Jitahidi basi ya mara ya mwisho. Medi mwenyewe huyu. Laki moja na elfu moja. Bra. Laki moja na moja. Mm. Angalia kamera, nimeshindwa. Ah, nimeweza bwana. Okay, hapa nipo Garage Pro Max. Hey, unasikia sio ya kitoto. Na hii ni Sanamu Media. Kama unavyoona tuko na kikundi cha vijana machachari kabisa, tumekaa tunapiga story. Kama kawaida hii ni Akindwi, moja kati ya swali tu la Kiswahili la kawaida tu. Najua hapa wote mnajua kuzungumza Kiswahili, si ndio jamaa zangu? Kama sauti zitoke basi. Yeah. Yes, swali lenye liko hapa ni kuhesabu tu kawaida, na hesabu tu. Unaweza kuhesabu mpaka tano ndio. Kiswahili. Kiswahili tu kawaida. 1 2 3 4 5. Hivi 9 ni Kiswahili nyaje? Au ni nakusumbua? Nakusumbua. 9 kwa Kiswahili si 9. Ni 9? Ni 9. Okay, sasa iwe siri yako sababu nasione. Soma hapo kwa Kiswahili ndugu yangu. Kwanza ni aji. Nona. F11. Pigele makofi tafadhali. Ya pili sasa. F11 vile vile. Kweli? Acheni kwanza msitoe jibu. Ya kwanza ni 11,000, walipiga makofi wa jamaa. Ya pili 11,000. Ha? 11,000 na ni 10,000 ndugu yangu. Angalia basi kamera useme nimeshindwa. Ah, sijashinda. Ningaliki na tante. Tante baba, tante, fikiria kwa mara. Tena ukiweza hili swali. Nani kwa kawaida 2,000. 2,000 ondoka nayo tu ya voucher hii. Sasa hivi tu chap chap. Au nizitoe zione. 11,000. Hey, mzee baba. 11,000 ya kwanza. Aha. A few moments later. Mama shibe na nikashabikia. Lazima nikashabikia. 10. Wapi hiyo inanishinda. Angalia sasa kamera, sema kiutaarabu nimeshindwa. Wallahi nimeshindwa. It is what it is. It is what it is. Mzee vipi bro? Mambo poa. Shwari. Mambo yako fresh kabisa. Na mzee baba. Soma hapa ndugu yangu kwa Kiswahili ndugu. Kiutaarabu tu ndugu. Kabla ya kusoma sina ngoja kwanza kutizama swali. Hakuna soma tu. Ya kwanza ni 11,000. Hii ya pili sio atakali kama jinsi unavyojifikiri, ni nyepesi tu sana kama ya kwanza. Ila kwa sharti hili. Nitakapokuambia unatoa zawadi ya pesa ngapi? Hata 10,000, hata 10,000 nitakupa. Hata 10,000 unanipa? Mze. Ya pili ni 10,000.1. 10,000.1, hapana umeshindwa. Angalia basi kamera niseme nimeshindwa. Bado sijashindwa kama jinsi kama bado sijashindwa. Wait. How? Hold on, bro. How? Wait bado. Wait. Wait.
Wait. Hey, mzee. Naam. F10 hiyo. Kwa hiyo ile F10 iko sehemu hapo. Napita nayo. Aya, kwa Kiswahili kizuri. Kwa Kiswahili kizuri. Si ndio? Zote mbili ni 10,011 ila zimeandikiwa kwa namna tofauti. Umeshindwa? Tazama kamera kwa sababu hapa kila kitu kinajisua na kisoma. Na kwa nini ndio Kiswahili sasa chenyewe? Tazama tupo unasema tu nimeshindwa. Bishwa kama ninao tunaikaa wote. Nafuatana wewe. Mimi. Vipi Bisho? Safi tu. Hapo wanakuita Bisho, jina lako halisi ni nini? Ni aje kwa mfano? Halisi wananiita Kubaru. Kugaraje wananiita gangine majina tu mengi tu kama ya hapa pa tu maskani. Mimi nakuita Bisho. Si mataka. Sasa Bisho, hapa kuna swali ambalo linasumbua wana. Hebu soma hapa. Tumsikilize kwanza Bisho anasomaje hapa. Kwa sauti kubwa. Hapa ila kwanza ni 10,011. Hichi cha pili mi kivyangu siwezi kuongea maneno mengi, ni 10,001. Talu. Sorry. Angalia kamera, useme nimeshindwa hata kama nishindwa. Mwingine bro. Salama kijana. Salama. Shwari. Shwari kabisa. Ewa, anaonekana kijana wangu hapa. Jina lako ndugu. Au na wewe ni Bisho? Hata Bisho kawaida tu. Sasa hapa kuna zawadi yako. Kuna kama 5 seconds tu. Sekundi 5 unajibu, alafu unaenda na 2,000. Leo unaonaje? Uko tayari? Challenge kweli. Soma sasa hapa ndugu yangu. Hapa ni 10,011. 10,011 kwanza hiyo tayari umeipatia kabisa. Ya pili? Ya pili ni 10,001. Ja. 10,011. 10,011. Ya kwanza 10,011. Ya pili 10,001. Akiwagi hicho kitu. Lakini wewe kijana, wewe unafikiria sala. Jitahidi tena, unapata tu nafasi nyingine. Tena unakupa 4,000 ukiweza. Ya kwanza sio 10,011 na kuna nikusaidie basi hapa 10,011, eh? 10,011. Tapii ndio 10,011. 10,011. Yaani ukiona hesabu unasemaga 10,001, 10,002, 10,003 kweli? Au unasemaga 10,011, 10,012, eh? Hapo kabisa. Amesikia kwenye amejichanganyia kidogo. Hapo kijichanganya unaenda kijana. Ndio kabisa. Jina lako ndugu yangu? Mudathir. Mudathir Yahya, mchezaji wa Young Africans. Hao ni alikufuatilia jina. Okay, hapa tuna maswali mawili tu. Kama vile yako ni limoja lakini linabeba maswali mawili. Kwanza hapo soma kwanza ya kwanza hapo. Tunasomaje hapo kwa Kiswahili sanifu? Ya kwanza ni 10,011. 10,011. Kweli? Yeah. Kweli ndugu yangu? Ndio. Alafu ya pili itaitwaje? Ya pili. Patamu hapo. Yeah. Kwa sababu ndugu yangu 10,011. Lakini ukikuwa unasoma, ukiwa unasoma hauwezi kusoma 10,000 alafu kwa sababu hii moja, ili uhitaje moja unaposha ufuatishe kitu kinaitwa na kwa sheria za lugha. Sheria za lugha unaposha kusema 10,000 na laki moja na au utasema laki 20, laki 30, laki moja na 1,000 na. Ndiyo kabisa, kwa sahihi hapa. Ni kweli? Ndiyo. Mzee. Kijaribu mzee wangu. Wewe nakubali, naona unafikiria mbali sana. Wapi aiji yani? Fikiria mzee babu. Wana vipi? Safi wana. Guys Pro Max nasemaje? Safi, nashukuru Mungu tu. Sasa ndugu yangu jina lako? Naitwa Mosi.
Mosi, angalia kamera Mosi. Naitwa Mosi. Mosi tu lenyewe au? Mosi lenyewe ananiita mgarashi kabwa. Kabwa. Unasikia hii? Sasa mzee wangu, hapa kuna ka challenge kidogo hivi. Unaweza kutusomea hapa kwa lugha ya Kiswahili sanifu? Na mwia juu hapa inaitwa 10,011, afu ya pili inaitwa 10,011. Oh Lord. Again. Nukta iko wapi hapa sasa? Nukta iko wapi? Tuonyeshe nukta hapa. Nukta iko kwa hapa, na ipo katikati ndugu yangu. Mzee baba, asa angalia kamera, sema nimeshindwa. Nimeshindwa. Sauti ndugu yangu, kwa sauti watu wasikie. Nimeshindwa jameni. Semaje ndugu yangu? Yeah, poa tu. Shwari? Yeah, namshukuru Mungu yani. Kwanza hapa Garage Pro Max wanakuitaja. Mimi naitwa mzee wa maalafu. Mzee wa maalafu. Wa maalafu. Alafu jina lako ambalo wazazi wanafahamu. Naitwa Fazili Ahmad. Ah okay, mzee wa maalafu. Tuna swali letu hapa mzee wangu, eh? Sasa kuna swali la kwanza na la pili. Yaani ni swali ni moja lakini limebeba A na B. Ndiyo. Sasa A hapa tunasomaje kwa Kiswahili? Hiyo A kama kawaida ni 10,011. Ya pili? Ya pili ni 10,011. 10,011. Wow. Hapa ni 10,011. Sawa, unasikia ni sawa tu ndugu yangu, umegeuza tu msemo tu hapo. Hapana. Mzee wa maalafu, tupige basi alafu. Alafu kwa nini hapo umesema 10,011? 10,011. 10,011. Maana yake ni 10,011, yaani imeenea hii. Alafu kumwisho pako moja, maana yake ni 10,011. Alafu hapa ni 10,011. Explication zenyewe nakili wapi mzee? Haujapatia bado? Angalia kamera sime. Boom. Isanamu nimeshindwa. Yeye umetoka bana, nimeshindwa yani. Umeshindwa? Yeah, yeah, yeah. Anayekucheka mwambie aweke comment. Ah, hakuna atakayecheka sababu sote tumeshindwa. Vipi bro? Shoni. Mzee, mbona sauti haitoki ndugu yangu? Sauti haitoki kwa mswaumu. Inatoka. Umefunga? Hamna. Bado. Bado. Sasa swali ambalo nimetukusanya leo ni hili hapa. Kwa Kiswahili tunasomaje swali la kwanza hili? Ila kwanza. Ndiyo. 10,011. 10,011? Ndiyo. Alafu la pili? La pili ni 10,000 kuongezea moja. Pengine watu hawajasikia 10,011. Hawajasikia. Ya pili? Ya kwanza ni 10,011, ya pili ni 10,000 kuongeza moja. Do me a favor please. Get out of here. Here, man. Ah. Mzee baba, angalia pale useme nimeshindwa. Mimi sijashindwa, jina soma binaona. Come on now, dog. Come on, man. Salama mamangu. Salama. Kwa majina, jina lako? Jina langu Ashura. Sasa mama Ashura, sasa hapa kwa sababu unafanya biashara hii, nadhani wewe utaiweza. Aha, ya kwanza hapa wanasomaje? Wanasoma 11. Kumi na moja. Kweli? 10,011. 10,011. Ya pili? Ya pili ni 101. Ni 10,000. Ni 10,011. Sasa si moja, ni 10,000. Subiri kidogo mzee wangu. 10,011? Ni 10,011. Sasa hii si moja, hii si 10,000. Ni kweli, ni kweli. Hii ni 10,000, hii ni moja. Yaani zote ni 10,011 sasa. Kweli? Kweli njo naona. Angalia hapo leo sema nimeshindwa. Ah, nimeshindwa. Omi plan B. Omi plan B. Ah. Sasa Omi plan B soja kwanza hapa Omi plan B. Bana hapa ukiweza haya maswali, ukiweza kusoma vizuri hapa, unaondoka na pesa fulani hivi. Uko tayari? Niko tayari. Soma hapa ndugu yangu.
F11. F11 ya kwanza? Ndiyo. Ya pili? F11. F11? Ndiyo. I don't think you have the facilities for that, big man. F11 ndugu yangu? Ndiyo. Angalia pale kamera, useme ndiyo. Ndiyo. Rudilia ya F10 na? F11, F11. F11, F11. Hujapatia bado? Bado hujapatia yao wa mwisho, sio tunafungia kipindi. Wakufungia kipindi yao maswali kwenye iga Pro Max wamepokea vizuri mashallah. Na sisi ni Sanam Media yetu Idrisa Ture, na swali lenyewe ni hili hapa. Bwana mkubwa akiweza maswali, yani ukiweza maswali kusoma hapo kwa Kiswahili. Eh? Unaondoka na zawadi fulani. Uko tayari? Naona namba moja hapa ni 10,011. Mm-hmm. Na namba mbili pia ni 10,011. Kweli? Yeah. Hakuna utofauti mzee? Yaani hamna utofauti, labda utofauti ni kwenye kuandika tu. Kweli? Yeah. Nakwambia katika kutamka, sijakwambia kwamba katika kufananisha. Haja kuandikia, ala kuandikia. Eh hey bro, nisaidie uchukue simu 10,011 upeleke sehemu, utapeleka 10,011 ipi kati? Peleka hizi za juu. Awa, bado sasa umeshindwa. Angalia kamera. Swali ambalo umeniuliza, mimi nakuuliza hivi. Some. Mimi nakupatia, nakupa na ukabidhi. Au mimi nakupigia simu. Jina lako nani tena? Naitwa Tuli Tulibani. E bana Tuli, nisaidie uchukue simu 10,011 peleka kwa Idi. 10,011 ipi ambayo wewe utafikiria haraka haraka hapa kwa hizi? Lakini sasa simu ambayo ili sasa ujue kama kuna utofauti wa haya maneno. Simu ambazo nitaambiwa nipeleke sehemu, sidhani kama hapa kuna swala ambalo linahusika na mambo ya kuidadisha vitu. Ya ni hesabu kwa sababu kuna 10,011 ulisema ni zote ni 10,011. Sasa nakwambia nipe sasa utofauti, mtu akikuuliza, "Eh bana yeye, mimi nataka simu 10,011 haraka haraka, wewe utamchukuta mpatia 10,011 ipi kati ya hizi? Ah, mimi nitapeleka, utatizama idadi ya wingi, bi maana hii ndio ina udadi. Kuna utofauti. Mimi nipeleke simu 10,011 bi maana nitachukua simu nyingi. Hizi 10,011 ni nyingi. Maana yake sasa kuna 10,011 nyingi na 10,011 ndogo. Lakini kwenye kutamka hiyo moja inampa. Kwenye kutamka 10,011 hapo nichukua na moja ndio. Sasa hapo nasikia sasa kiuhalisia. Watu wangu wa Garage Pro Max swali hawajalipatia. Sasa ila yangu mimi narudi nayo kama nilivyokuja nayo. Sasa tupo hapa Garage Pro Max, mimi naitwa Idrisa Ture na hii ilikuwa ni Akindwi kasikia leo kameishia hapa, tukutane tena next time. Sasa watu ambao wanasema niweke majibu yangu hapo chini, majibu yako, lakini nahitaji watu ambao wata comment na wao, alafu tuta comment sisi kama sisi wanani wamepatia wanani wamekosea. Tuseme bye bye, tuage basi watu wa Isanamu. Bye bye.